ya leo kwangia tena moko mako wi musio na kwa ni musio ni mutangi Yesu ni ngaita ayo ni wakwa ni to wa Kristo ndonye na ni tungia ngai muvea nondo wa vinda tadhi ni mwini wa mbathi sia kumuta ya ngai na inge mambeta akidukicha Yesu kimoyo ninye na kwini yawadi usu na ni tungia ngai muvea kunia Yesu moko masio da withayo kumbo ndo nenda kwina wadhi kwa asia mule kaburini nitakuwa na nani ndi na kitu cha Yesu kana si kitu kenge nenda kwina wadhi Yesu amen haleluya amen Yesu ndataiwe amen naomba ni Yesu mwako masio nani kama wewe Bwana hakuna mwingine kama wewe Bwana milele nani kama wewe Bwana hakuna mwingine kama wewe Bwana hakuna. Basi Mungu ni mwema, nipe hiyo wimbo, nipe sauti tu. Nianzishie ngoma. Wimbo inasema nitakuwa na nani kaburini. Ninalo jambo la nisumbua moyoni. Ninalo jambo la nisumbua moyoni.
pale kaburini. Watu wengi wanaumbiliwa injili, lakini hawataki kusikia injili. Jiulize swali hili. Ile siku utakapokufa, nani utaenda naye kaburini? Nimwambie jambo. Urafiki wa mwanadamu unaishia kaburini. Wakikusindikisha na kukuimbia nyimbo tamu, basi urafiki wako na wao unaishia pale. Lakini jiulize, nani utabaki naye kaburini? Haleluya. Siku inafika uage uondoke. Amen. Utakuwa na nani? Lile naweza kukuambia na kukuomba ni kwamba umpokee Yesu tu hawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Urafiki wa mwanadamu uishia kaburini. Yesu atatembea na wewe hata ukiwa kaburini. Yesu atabaki kuwa na wewe. May God bless you a lot. Thank you for the opportunity.